wala Taha si jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taha ni herufi kama vile alif lam mim, Taha basi. Ama muona kwa sababu yasema ma anzalna alayka alquran litashqa, kwa kafikiria kama inaitwa Taha ma anzala, makosa. Kwa mtu aseme katika majina Mtume sallallahu alayhi wasallam Yasin, Taha na nini, Tasin, hizi zote si majina. Alif lam mim raa, hizi ni huruf zaitwa al-huruf al-muqatta'a. Hata ukienda kwenye nini, kwenye qaida, ukifika mawdhu'i uambiwa nini, al-huruf al-muqatta'a. Lakini ndio hivyo, kuna watu itakuwa majina al-huruf al-muqatta'a, lakini sawa sawa watu wasiitane kwa majina haya. Na waweza kusoma risala ndogo tasmiyatul maulud li Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala, amezungumza ya masala kuwa ni karaha kwa watu kuitana. Kwa hivyo si majina ya Mtume sana kabisa.